Yes! Caterpillar! Iwachango! Omera! Awacho nea! Ambia hivi tumbili, moja inaitwa Babo Wino, na hii ingine inaitwa Maina Kamanda, wawacho jinga. Eti Kibra ni bedroom ya baba. Yawa. Ulisa wai kuona bedroom, iko na gisa, iko na umbu, iko na siwe. Miundo mbinu ni mbofu, tena toka hiyo yensi ya baba, akiwa ni ambia Kibra. He did completely nothing. Peleko jinga yenu huko, ya fitenda wili. We are tired. We need a person that will accomplish the mission and the vision of our land, Honorable Kenoko. And the only person can do that, ni Hasela. I repeat myself, ni Hasela Mariga peke yake ya wao. Imako. Ibero inataka mkombozi, inataka mkombozi, inataka mkombozi, inataka mkombozi. Asiro wewe ndiye mkombozi, wewe ndiye mkombozi, wewe ndiye mkombozi, wewe ndiye mkombozi. Marigo wewe ndiye mkombozi, wewe ndiye mkombozi, wewe ndiye mkombozi, wewe ndiye mkombozi. Tuto tukomboe Kibero, tukomboe Kibero, tukomboe Kibero. Sonko, Sonko, Haluale, tunakutegemea. Jagwa, wewe ni hasla wa ukweli.